mfumo wote mfumo bora wa maisha au maendeleo ya kiuchumi duniani yanategemea kwa kiasi kikubwa sana ubora wa utolewaji wa elimu. Tunapoongelea habari ya uchumi, tunapoongelea habari ya viwanda, lakini yote hivi vinategemea kwa kiwango kikubwa utolewaji wa elimu bora. Pia na kujifunza vitu mbalimbali ambavyo kujua mlima volkano unapopatikana kwa kutumia vifaa ambavyo ni ambavyo si hari kwa mtu mwenye hali ya chini. Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu nimeona kumbe watoto endapo watafundishwa kwa kutumia yani vifaa na vitendo, yani wakaona kufanya majaribio kuanzia tu ya mwanzo au ya mwanzo mpaka ya mwisho, wanaweza wakafanya kitu na kikaonekana kumbe wanaweza wakawa na wenyewe wana sayansi wazuri hapo baadaye, tukapata maengineer, tukapata watu wa kubuni vitu mbalimbali na wabunifu wa kila aina.